Karibu kwenye chaneli yangu ya YouTube. Mimi ni Victor Nzao na leo nataka nikutembeze hoteli ya The Leek. Tuone what's there and see whether you can visit, right? Let's do this together today. Oh, no, my umbrella! This was my room now. Room zao za kaa hivi. Kama mmekuja wawili wawili, kila mtu ana kiti chake. Sasa tuje hapa. Would I recommend this hotel to anybody? I would say yes and no. Why yes? If you're just coming here for a conference, hiyo ni sawa. Chakula chao kitamu. Lakini usilale huko. Ufanye conference yako, urudi kalale kwako. But now kama unalala hapa, jameni, masaibu utapatana nayo. Number one, the rooms are nice, but they're not clean. The bathrooms are nice, they're not clean. Shower zao ni baridi. Baridi, baridi, baridi. When I say that, I mean cold. You get me? You go ask them, they tell you they will work on it in 10 minutes. That never works. Again, si room yako peke yako. This is replicated in all rooms. It's just like that. Everybody is complaining. You go to the reception, you think you're the one who is complaining alone. Unapata wengine watano, una complain. So for me, I would not advise you to stay here. If it's for a conference, fantastic. If you're spending here, forget it. If it's for a meal or nyama choma, good, go for it. But kulala, forget it. Kama hii video imekupendeza, bonyeza hicho kidubwasha chenye kiko hapo chini, ulike, ushare the link. Lakini kwa yote hayo, na kuomba tafadhali kwa hisani yako, subscribe too. Subscribe mara moja, utaweza kupata video zingine zijazo na ambazo ni tamu. Mwah, mwah, mwah. See you next time with more great content.